Tiendere nesa? Na chap chap tiwo? Yu nienda kuita hii. Wakati huu nataka kumuita mheshimiwa Junnet Mohamed. Machakos oye! Machakos oye! Tusalimiane kwa mkono ili watu wa Migori waone tuko Machakos. Aya, sasa nimbamane na yeye. Tunyoroshe yeye. Tushike yeye makende. Basi ndio hiyo. Sasa nataka kusema hivi. Mimi nikisema azimio useme inawezekana. Azimio. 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 Watu wa Machakos. Azimio maana yake ni kulete wa Kenya pamoja. Wawe kabila yote, wakue watu wa Mount Kenya wako azimio. Watu wa Rift Valley wako azimio. Watu wa Eastern Machakos na Makwiny wako azimio. Watu wa Nyanza wako azimio. Sasa nyinyi mnaweza baki nyuma? Mnaweza baki nyuma? Sasa mimi nataka kusema hivi. Nimesikia vile Kanini amesema ya kwamba hapa watu ya Machakos na watu ya Makwiny na watu ya Kitui walipiga kura hapa kama kwa fujo, si namna hiyo? Lakini aliteleza kidogo, amesema kura haikutosha. Kura imetosha, lakini kulikuwa na mambo nyingi. Sasa mjinga amerefuka. Mjinga? Sasa saa hii mkipiga kura itatangazwa direct ya kwamba kura ni ya Raila Amolo. Hata Kanini pale amekaa anajua. Saa hii, safari hii hatubahatishi. Safari hii tumelenga direct kwa gold na hii direct namna hiyo. Sasa kama tumehangaika pamoja 2013 tukapigwa tear gas pamoja, tukanyoroshwa na polisi pamoja 2017 namna hii, wakati baba amefika kwa gate ya State House namna hii, wakamba unaweza baki nyuma? Unaweza baki nyuma? Si lazima tuingie ndani pamoja? Ndio hiyo hiyo ndio mimi najua. Kwa sababu watu ambao wamesafiri safari ndefu pamoja, wakati safari iko karibu kufika, hawezi kuachana zina namna hiyo. Jambo la pili na ya mwisho. Mumeona jamaa amesafiri ameenda Amerika. Ameenda kulia kwa wazungu. Ati analia, oh baba mzungu, watu wataka kuiba kura yangu. Sijui hakuna kitu mzungu anasaidia wewe naye. Rudi hapa Machakos, kura iko hapa Machakos. Si namna hiyo? Ati anaambia wazungu ya kwamba kuna corruption Kenya. Ati kuna wizi. Na wajui wazungu wako na historia yake. Sahili amesema ati kuna corruption Kenya. Mzungu ameanza kuvaa miwani anauliza, naona Ruto ama naona mtu mwingine? Hii mtu anaongea juu ya corruption ni nani? Simuliona TV? Jana anasema ati anaenda huko State House. Sio State House, ile nyumba ya huko wazungu inaitwa nini? White House. Ati anaenda White House. Leo nilipofika hapa Machakos na nikaona White House, nikauliza gavana Mutua, kwa nini hukutumia pin huyu mtu akuja hapa tu akunye chai? White House iko hapa Machakos. Amesema ati anaenda White House. Machakos oye! Machakos oye! Jana nimeona TV. Nimeona maajabu ya kwamba, ngoja kidogo. Nimeona maajabu. Mimi nimeona deputy president ya Kenya ameenda kutembea huko kwa nyumba nyingine karibu na State House jirani yake. Sasa yule mama anakaribisha yeye, anauliza wewe ni nani? Ilikuwa kwa TV. Hiyo ni aibu ama sio aibu? Hiyo ni aibu ama sio aibu? Kwa kumalizia, mimi nataka kuwasii. Mumeona vile inchi imeenda. Mumeona vile bambo imewaka. Na mumeona vile inchi imeiva. Si imeiva? Sasa nataka tuende safari pamoja. Safari hii tuokoe Kenya ili baba Raila Amolo Odinga akuwe rais wa tano wa jamhuri ya. Wangapi wanasema tutaenda pamoja? Nione kwa mkono. Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutarudi siku nyingine tena. Asante. Asante sana. Wakati huu nataka kumuita Mheshimiwa Mukisa Kitui. Mheshimiwa Kimusa Kitui.